Ni lipi nitalosema liwe jipya kwenu waja? Nilipo ninatetema na jasho likinivuja. Mwili unanizizima, mawazo yamenifuja. Kifo kimetupokonya mpendwa wetu Jinale. Mbele yako, nyuma yetu, Jinale twakukumbuka. Dada yangu mwenye utu, mcheshi wa kusifika, uliojua utu vigumu kasirika. Kifo kimetupokonya mpendwa wetu Jinale. Ningeutaja wasifu wasomao kuwajuza, sifa zako ni lufufu, tulobaki kuigiza, kukakuhitari raufu, na kwake unapendeza. Kifo kimetupokonya mpendwa wetu Jinale. Na cheni jamani lii kuandika nimekoma, baada nisimulie kabla yake hatima. Pole, pole ziwafikie kwao alowaacha. Kifo kimetunyang'anya mpendwa wetu Jinale. Majina, mimi majina yangu kamili Ntomo Diambo. Lakini majina ya kisanii katika pete, mimi ni Mahfudhi, katika maza mimi ni Mzee Kombo. Aziza naitwa Rashidi na mengine mengi. Yani uko mahali kwingi. Alhamdulillah, nashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hebu niambie kuhusu pigo hili. Wewe mshale, acha fujo lako bwana. Bawe salamu. Sasa huo mwili hapo. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Jinale nilifahamu, namuelewa, tumefanya naye kazi pamoja. Nikija kuchukua nafasi ya marehemu Msiri, mimi nikawa Msiri, nikacheza na bibi huyu. Bibi huyu ana sifa za utu, ana sifa za kupenda watu, mpole, mcheshi, na ukimuudhi atakwambia pale pale, hakucheleweshi. Kwa hiyo mtu atakano huwa furahi. Sasa unao ile amali ya kufanya furahi, ndio tujibidishie, tujipindeni jamani, ili kuhakikisha kwa tukiondoka watu wakilia, sisi tufurahi, sio twalia sote. Haipendezi. Sawa jamani. Hebu tena mnasemaje? Yaani nasema duniani ukiingia wewe walia kama mtoto. Watu wafurahi, ah baby boy. Watu wafurahi, sherehe, mapampas nini, mafuta pale, waletewa milembe, milembe, pampas, sasa ni kitu. Sasa siku waondoka duniani watu walia, katika nao furahi kwa zile amali zako njema ulizofanya. Lakini leo hii watu walia na wao walia, watakuwa ni hasara kubwa tunipata. Kwa hivyo wale ambao tuko duniani tuna wakati mzito, wakati mwepesi wa kujitengenezea safari yetu, hiyo safari nzuri. Hebu niambie basi kusubiri. Leo dadangu Jinale ametutoka. Ni majonzi kwa wasanii wote wa Kenya na wasanii wote wa East Africa. Bibi huyu kaanza kuigiza na kucheza michezo hii kwa muda mrefu. Ghafla binvu wana Swahili nasema ametotoka. Kwa hiyo kila mmoja ajue ni maiti mtarajiwa. Waweza kunukia vizuri. Unaitwa nani? Mimi kwa majina naitwa Suleiman Fadhili. Ni msanii, napenda sana usanii wa kuigiza. Na hivi sasa nashiriki katika tamthilia moja inaitwa Sultana, ambayo itaanza kuonekana mwezi ujao kuanzia tarehe 7. Sasa niambie kuhusu mwenda zake. Mwenda zake ni msanii, mmoja kati ya wasanii Mombasa wa kike ambao tunawatambua. Msanii ni mchapa kazi,
Kwa kweli hili ni pengo limetingia Mombasa kupoteza mtu kama yeye. Kifo kweli hakitabiriki, kifo kimepangwa na mwenyewe, na kifo tumeahidiwa na Mungu kuwa tutakufa, lakini kwa hakika ni uchungu. Ni uchungu. Hebu tueleze katika hali ya kazi vile ambavyo mmefanya naye kufikia sasa na kumkumbuka. Mimi Birei nimefanya kazi naye tamthilia nyingi, na ni msanii wa kuigwa. Msanii mimi namkubali kabisa, mmoja kati ya wasanii wazuri wa kike Mombasa. Mnakumbuka zile tamthilia mmecheza naye? Nimecheza naye Nuru, alafu nikaja nikakutana naye Pete, na alafu hii ya kufunga kazi. Maskini fanya kazi nzuri. Ni sasa kumbe siku zake zimeisha, ameenda kwa muumba wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaitwa nani? Naitwa Sunday kwa majina ya ID Jumapili Baji. Sasa tumepigwa na msiba huu, ni kuhebu unaeleze unamkumbukaje Jinali? Mama Jini nimekaa naye kama rafiki yangu, hata isitoshe picha zake nyingi ulikuwa upata kupitia kwangu. Nimekaa naye kama mamangu mzazi. Nilikuwa na tatizo, alikuwa ananisifu kama kawaida. Yaani kusema kweli tunamuombea roho yake ilaze mahali pema peponi. Kwa utenda kazi vipi? Mama Jini tumefanya kazi na yeye vizuri sana. Sidhani kama kuna mmoja hapo mwenye ulamu. Ndio. Hivyo hivyo mwanadamu wajua, hata umuone mwema vipi, kuna mwingine atamuona mbaya, lakini sisi wanapeta tujawahi muona baya yake. Asante sana. Allahumma tabbit hadhihi al-qawli al-sadid.
Kwa hakika biwi la majonzi limetanda kwa jamaa, ndugu na marafiki na wadau waliokuwa na jinale kazini. Poleni sana wanapete. Kifo ni cha kila mtu anatembea nacho. Kinyume na walivyosema mitandaoni kwamba Israeli amewatembelea sana wanapete mara hii. Sivyo kabisa. Kila mmoja siku yake itafika tu. Poleni sana Lulu Hassan na Rashid Abdalla kwa kuondokewa na kipenzi katika sanaa. Mola wape subira. Pole ni sana wana sultana mliokuwa kambini na bisalama. Hiyo ndio njia yetu sote. Mimi ni Lolani Kalu. Land and country, branded as the continent without the lies. I stand up for Africa, motherland and country, branded as the continent without the lies. I'm a film producer. Eh, na mimi ndo producer wa pete. Okay. Anaambia kuhusu dada zake. Mwenda zake alikuwa ni msanii wangu ambao alikuwa yuwafanya kama majinali, na alifanya vizuri sana. Yeye ndiye alikuwa anapokea mamit ambao anaitwa chunusi kwa Kiswahili, ambao kunatoka kwa hiyo maji. So tumefanya kazi na yeye miaka 3-4 mpaka last year tulipomaliza mwezi wa 8. Na baada ya hapo tukamaliza vizuri, tukakuwa tuangoja mengine, na ndo leo jana usiku tukapata pigo hili. Pigo kuwa mama yetu ametuacha. Kwa sababu ni mama yetu, tumeishi na yeye. Yeah. Na tulikuwa huko kwa island, na kule island kwa tuaishi na kulala, si place pa kutoka. So tumeishi na yeye kama family. Yeah. Kwa hizo 3 to 4 years tumjua vizuri, ni mtu mcheshi. Yeah. Na pia ukimkosea ni mtu mkali. Yeah. Ilikuwa si mtu wa kuficha. Yeye, yeah, atakwambia hapo hapo. Yeah. Na kama emotions zimekuja, yeah, hapo hapo kwa kuambia. So si kitu ambacho tunasema kwa sasa hivi ni kwa tuafurahie maisha yake, na kwa hiyo level nyingine ameenda, Mungu atujalie. Pia sisi tuko njiani. Yeah. Sasa. Ndugu unaitwa nani? Kwa majina naitwa Hilary Namanje. Haya, niambie kuhusu mwenda zake na vile unavyofahamu wewe katika tenda kazi zake. Alikuwa na mwenzangu, msanii mwenzangu, haswa mimi tulicheza naye kwa karibu sana kipindi cha Pete. Ikiwa naigiza kama mfalme wa funzi, akiwa kama malikia wangu. Kwa mlikuwa na ule uhusiano wa karibu sana. Sali kufanikisha hiyo mambo yote kwa ufaulu vile ilivyofaulu. Kwa sasa unasemaje? Ametuacha. Ni majonzi unapoacha na mwenzako, ni huzuni kwa sababu tutamuona, tutafanya na mambo tukifanya tutacheka tena. Kwa hivyo kama mwanadamu lazima tuhuzunike. Asante sana. Unaitwa nani? Oh, mimi kwa majina ni Juma Mwateka. Anieleze mwenda zake na jinsi ulivyoitaraki naye. Alikuwa rafiki yangu, sahibu. Tulikaa funzi, tukaitumia majina ya kaka na dada kwa ufasaha mzuri sana, na nimekuwa naye karibu kwa kipindi chote, kama ndugu yangu, dada yangu, ambaye tulikuwa tukishauriana kwa moja mbili. Asante sana. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ويقول صلى الله عليه وسلم: القيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواه وتمنى على الله الأمان
أو كما قال صلى الله عليه وسلم وطوب إسلام إلقوا حقوانا حاجة يوتي يا قزم زلوتي فصفي لتوكيو وسباب توكيو لنيوة لا كوفا ni mawaidha tayari na ni mazingatio kwa kila mmoja wetu kwa yule ambaye kwamba atachukua kwa ni mazingatio lakini tunatekeleza amri ya watu wazima wetu ambao kwamba wametuamuru kwamba tuzungumze mawili matatu japo kwa uchache Allah subhanahu wa ta'ala ametuhutubia sisi waumini kutuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullah enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu walitanzur nafsu ma kadamati lagad na mtu au nafsi yangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho kila mmoja wetu ajipime anaishi katika dunia kama hii kwa namna gani anaishi kwa namna ambayo kama Allah subhanahu wa ta'ala alimwamuru aishi au anaishi kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala alivyoamuru wanadamu waishi katika dunia kama hii na kila mmoja angalie ni amali gani ambayo kama yeye anaitekeleza kwa ajili ya kumnufaisha kesho akhira walitanzur nafsu ma qadamat lighad mtu angalie ametanguliza nini kwa ajili ya kesho akhira wattaqullaha namcheni Allah subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala tambia inna Allaha khabirun bima ta'malun kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mtambuzi anayajua yote tunayofanya Hakuna jambo ambalo kama utalifanya katika siri au kwa dhahiri au kwa namna yoyote ila subhanahu wa ta'ala jambo hilo analijua vizuri. Hapo tukumbwa Uislamu kama alivyosema Mtume صلى الله عليه وسلم kwamba yule mwenye akili yule ambaye kwamba ana mazingatio yule ambaye kwamba ni mtu macho yake ya moyo yanapiga darubini zaidi yule ambaye kwamba ameidhunisha nafsi yake amekuwa mnyenyekevu akawa katika toa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yale ambayo kwamba yatamfaa baada ya kufa kwake kufa kuko wala si dhihaka kwa kila mmoja wetu anashuhudia ni wangapi na wangapi ambao kwamba uliwasikia kwamba wamefariki ambao kwamba hukujua lakini ukasikia kulikuwa na fulani amefariki Na ni wangapi ambao kwamba umewashuhudia uliokuwa nao ukitembea nao mkifanya shughuli pamoja mkionana hapa na pale lakini mwisho wa siku inafikia siku mtu kama huyu anaondoka kwa hivyo kifo kila mmoja wetu anasubiri wakati kwa hivyo usingoje muda wako kufikie hali ya kwamba wewe hujajitayarisha katika kuondoka dunia kama hii au huja tukua tayari na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala basi kila mmoja wetu ajitayarishe idhunishe nafsi yako kwa mnyenyekevu fanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamuru kuyafanya na uache yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekataza usiyafanye na yule ambayo kwamba yeye si mtu mwenye akili kama anavyosema Mtume صلى الله عليه وسلم yule ambayo kwamba amelemewa akili yake haizingatii vizuri ni yule ambayo kwamba amefuata hawa za nafsi yake nafsi ikimwambia iba anaiba nafsi ikimwambia piga anapiga nafsi ikimwambia dhuluma anadhulumu nafsi ikimwambia sengenya anasengenya basi lolote ambalo kwamba nafsi yake inamwamuru yeye anafanya kisha mtu kama huyo baada ya kutekeleza haya yote ambayo kwamba nafsi yake humtuma na haya akafanya bila kutia katika kipimo jambo hili lina mizani gani lina faida gani kwangu mimi kwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye hujifanyia tu kisha mtu huyo yeye anataraji mbele Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na amani au ana matarajio mazuri mbele Allah subhanahu wa ta'ala yani anataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa mambo mazuri baada kufa kwake huyo ni al-ajiz mtu kama huyo fikra zake hazifanyi vizuri kwa fupi watu wa Islamu kila mmoja wetu lazima awe na mazingatio kila mmoja wetu lazima afikirie kila siku ametekeleza yapi jua likitwa basi ajipime yeye siku hiyo imepita vipi kwake amefanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamuru haya ahlan wa sahlan na azidishe bidii akijikuta amekaa nyuma
au amekwenda kinyume na amamsha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi alete tauba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mrejea Subhanahu wa Ta'ala, na apatilize siku zake zilizobakia, kama ni saa moja, kama masaa mawili, kwa sababu kila mmoja wetu hajui umri wake unakomea vipi. Na mala mala ma mala mala wal muamal ghaibu wa anta au wala kasalati anta fiha, yaliyopita shapita, umri uliotumia ushautumia. Kuishi mbele jambo la ghaibu hilo hulijui utakuwa na umri gani. Ile saa ulionayo, dakika ulionayo, hiyo uitumie vizuri ili kutufikisha baada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama cha Subhanahu wa Ta'ala tutakikeli al-Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وسلم. آمين. وفي الله وارحمها فينا في الجنة. آمين. وفي الله وارحمها فينا في الجنة. وفي الله وارحمها فينا في الجنة. وما لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها. واغفر لنا ولها والمسلمين. وما في جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ورحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد. نتشكرك سعادة. Ali ndugu yetu, kwa hivyo shalla Mwenyezi Mungu atatupa sababu za mazishi haya. Tumesema leo tumezika, hatutakuwa na matanga sisi isipokuwa nina arabi hajapanda. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.